Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya baba paroko na kamati kuu ya parokia, nachukua fursa hii kuwakaribisha Wakristo na wageni wetu wote katika parokia yetu ya Mtakatifu Yohane Mwinjilisti. Tunafurahia kuwa mmejiunga nasi katika ibada hii siku ya leo. Leo ni Jumapili ya tano ya Pasaka katika kipindi cha Kwaresima mwaka B, na padre atakaye tuongoza katika hii ibada ni Padre Lawrence Maraga. Twafahamishwa kwamba mafundisho ya watoto wachanga kati ya miaka 3 hadi 13 yanaendelea kwenye ukumbi wa kanisa. Tafadhali wazazi wanaohusika, tupeleke hawa watoto huko ili waweze kujiunga na wengine katika mafundisho hayo, ili tuweze kusali kwa umakini na utaji. Tunaombwa kuweka simu zetu za mikononi kama zimezimwa wakati wote tukiwa kwa misa. Na watakieni wote ibada njema. Tafadhali tusimame sasa kwa wimbo wa kuanza misa.
Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha misa hii takatifu tukiongozwa na kina mama ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru kwa baraka zake katika familia zao na katika maisha yao. Kina mama pia wanaombea amani, upendo na umoja hasa katika familia zao na katika kikundi chao. Wanaombea amani katika nchi yetu na nchi zingine ambazo zinaendelea kutafuta amani yake. Wanaombea familia zile ambazo zimepiwa na janga la maji ili Mungu aendelee kuwalinda na aendelee kuongoza hasa muda huu. Pia Anastasia, Mbichi na Peter wanaomba Mungu kwa kumshukuru kwa baraka zake na huruma yake katika familia yao. Wanaombea watoto wao Beatrice, Jude, Michael, Francis na Maximilian. Pia wanaomba na wakumbuka watoto wote wanaporudi shuleni. Na leo basi tunaadhimisha Jumapili ya tano ya Pasaka, ambapo tutaendelea kumsikiliza Mwenyezi Mungu leo akijitambulisha kwetu kama yule ambaye wote tunafaa kujiunga naye. Tujiunge ili tuweze kupata mazao mema, mazao mengi, mazao ya matumaini na mazao ya kuendeleza kuleta umoja katika maisha yetu. Basi tujikumbuke na kukumbuka zile nyakati ambazo tumezitenga, tumejitenga na upendo wake, tumejitenga na wenzetu, tumetichenga na yale ambayo tunastahili kuyafanya kusimama imara kama Wakristo. Tukiri makosa yetu, tukiri dhambi zetu, ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi. Kwa kutotimiza wajibu, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikra daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumia, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu mwenyezi wa milele, ulitimize daima fumbo la Pasaka ndani yetu, na hao uliopenda kuwafanya upya kwa njia ya ubatizo mtakatifu, uwajalie wazae matunda mengi kwa msaada wa ulinzi wako, na kuzifikia furaha za uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Matendo ya mitume. Siku zile Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wafuasi, lakini wote walimuogopa kwa maana hawakusadiki ya kuwa yeye ni mfuasi. Hapo Barnaba alimsaidia, akampeleka kwa mitume na akawasimulia jinsi alivyomuona Bwana njiani na ya kuwa Bwana alisema naye. Aliwaambia pia jinsi alivyohubiri wazi wazi kwa jina la Yesu huko Damasko. Akawa mgeni wao huko Yerusalemu, akiingia na kutoka kwao, akahubiri tena wazi wazi kwa jina la Bwana. Pia alisema na Wayahudi wa kutoka Ugiriki, akajadiliana nao, lakini walijaribu kumuua.
Ndugu walipogundua hayo, walimpeleka Sauli Kaisaria, wakamwaga aende Tarso. Hapo kanisa likawa na amani pote katika Yudea, Galilaya na Samaria. Lilijengwa na kufanya maendeleo katika kumcha Bwana, na likaongezeka kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Nitakusifu katika mkutano mkubwa, e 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 Bwana. Nitakusifu katika mkutano mkubwa. Mkutano mkubwa, e Bwana. Nitakusifu katika mkutano. Mkutano mkubwa, e Bwana. Nitakusifu katika mkutano mkubwa. Mkutano mkubwa, e Bwana. Mazo.
somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane. Wanangu, tupendane. Si kwa maneno na ulimi, bali kwa matendo na ukweli. Hivyo, twapata katika hakika ya kuwa tumezaliwa katika ukweli, na tutauliza mioyo yetu, na tutatuliza mioyo yetu mbele yake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, Mungu ni mkubwa kuliko mioyo yetu, naye ajua yote. Wapendwa, mioyo yetu isipotuhukumu, tunatumaini kwa Mungu. Na lolote tuombalo, twalipata kwake. Kwa kuwa twashika amri zake na kutenda yampendezayo. Amri yake ni hii: tusadiki kwa jina la mwana wake Yesu Kristo, na tupendane sisi kwa sisi, kama alivyotuamuru. Ashikaye amri zake anaishi ndani ya Mungu, na Mungu ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anaishi ndani yetu, twajua kwa Roho aliyetupelekea. Neno la Bwana. Simameni kwa shangilio. Asema Bwana. Adumuye ndani yangu huzaa matunda mengi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, na ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu, nami ndani yake. Huyo uzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu katika Kristo, leo ni Dominika ya tano ya kipindi cha Pasaka. Na mwaliko mkuu ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatualika siku ya leo kwamba tubaki ndani yake. Tubaki ndani ya Kristo ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mema. Dominika iliyopita Kristo alituambia yeye ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema ambaye anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Siku ya leo anatuambia yeye ni mzabibu wa kweli. Najaribu kufikiria kwamba yawezekana Kristo alikuwa anajaribu kuongea labda na wakulima ili waweze kumwelewa nini anachokimaanisha kama mzabibu wa kweli. Na wale wakulima kwamba tabia ya mzabibu ama hiyo tunda la mzabibu kwamba linachukua muda ili uweze kumea ama kutoa matunda yaliyo mazuri. Na inawezekana kwamba mmea huu au tunda hili la mzabibu linaweza kachukua pengine miaka mitatu ili uweze kuzaa matunda yaliyo bora. Na kwa kipindi hicho chote kwamba mkulima kazi kubwa anayoifanya kwamba lazima aangalie matunda gani kama mmea huu unakuwa kwa namna gani. Kama kuna mimea ama kuna miche branches kwamba zinasumbua ili mmea huu ushindwe kuzaa vizuri, basi mkulima huyu anafanya kazi ya kuikata zile branches ili mzabibu huu uweze kuzaa matunda yaliyo mazuri. Na baada ya hapo, mwisho wa siku mmea unapokuwa ama zabibu hizi zinapokuwa, manake mkulima huyu anapata matunda yaliyo mazuri. Kristo anajaribu kutumia mfano huu kwamba anajilinganisha yeye kwamba ni mzabibu mzuri na Baba ndiye mkulima. Na ili sisi tuweze kuzaa matunda, lazima tukaribishe Kristo katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu ametupanda katika ulimwengu huu ili tuweze kuzaa matunda yaliyo bora. Lakini kwa sababu ya ubinadamu wetu, kwa sababu ya madhaifu tulionayo kama wanadamu, mwisho wa siku tunashindwa kuzaa matunda yaliyo bora. Na Kristo anatuonyesha mfano kwamba yeye ambaye ametukuzwa na Mungu Baba kwamba sasa yeye ndiyo mzabibu wa kweli. Ili tuweze kuzaa hayo matunda mazuri, lazima tumkaribishe Kristo katika maisha yetu. Lazima tumlete Kristo katika maisha yetu aweze kutubadilisha. Kristo anatuambia yeye ni mzabibu wa kweli. Lazima mimi na wewe tumkubali, tumkaribishe katika maisha yetu. Na tunamkaribisha kwa namna gani? Namna ya kwanza kwa njia ya sala. Tupende kusali kama familia ya Mungu. Kuanzia katika familia kule nyumbani, katika jumuiya zetu za kitawa, na katika biashara zetu na kazi zetu mbalimbali, lazima tumkaribishe Mwenyezi Mungu. Lazima tumlete Kristo. Bila yeye hatuwezi chochote. Hilo ndio jambo la msingi, lazima tuzingatie. Tusali ili Kristo aweze kukaa katika maisha yetu. Tuwe watu wa sakramenti, tupende sakramenti. Tupende sakramenti ya kitubio ambapo tunakutana na huruma ya Mwenyezi Mungu. Tuje mara kwa mara tupokee Ekaristi takatifu ambapo Kristo anajifanya chakula kwa ajili yetu. Hapo ndipo tunamkaribisha Kristo katika maisha yetu.
Jambo jingine ambapo tunapomkaribisha Kristo tukubali kubadilika. Tukubali kugeuka maisha yetu yawe maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatupa neema, anatupa baraka ili tuweze kupambana na changamoto mbalimbali za maisha tunazokutana nazo. Yawezekana kwa namna moja ama nyingine tunashindwa kwa sababu ya chuki ambazo tuko nazo katika mioyo yetu. Kwa sababu ya hasira tulizonazo katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu anataka tuwe zabibu iliyo njema. Tuzae matunda yaliyo mema. Na tunazaje hayo matunda yaliyo mema? Lazima tumkaribishe Kristo katika maisha yetu, lazima tukubali kugeuka. Mwenyezi Mungu anatupa hiyo neema ya kutugeuza na sisi lazima tukubaliane na hiyo neema. Na tusiseme tu kwamba pengine haiwezekani. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Na kila mtu Mwenyezi Mungu amempa karama, amempa uwezo wa kugeuza maisha yake. Tumeona katika somo la kwanza Paulo anapobadilika maisha yake. Paulo yule ambaye alikuwa ni mtesi wa kanisa la Mwenyezi Mungu, sasa anabadilika, anakuwa mtumishi, anatumwa, anaenda kuzaa matunda yaliyo bora. Mimi na wewe lazima tugeuke, lazima tukubali kumleta Kristo katika maisha yetu ili aweze kutugeuza. Jambo jingine ni kwamba ili tuweze kuzaa matunda yaliyo bora, lazima tukubali pia kuwasaidia wengine waweze pia kuinuka na kuzaa matunda yaliyo bora. Katika somo la kwanza tumeona kwamba jamii ile ya Wakristo wa kwanza walianza kumkataa Paulo kwa sababu wakijaribu kukumbuka yale mambo ambayo Paulo ameyafanya, kutesa watu, kuua watu. Walihisi kwamba pengine anajifanya tu ili baadaye aendelee na ile kazi yake ya kuua watu. Yawezekana pengine hawakutaka kumsamehe Paulo kwa sababu Paulo tayari amebadilika, lakini katika mioyo yao bado wamebaki na ile chuki, huyu mtu sio mzuri. Ya pengine walikuwa wamepanga kabisa kumuua Paulo. Sisi pia katika maisha yetu tuna mambo kama hayo. Kwamba kuna watu pengine ni wadhambi, tunahisi kabisa kwamba hawafai, lakini tumeshawatengenezea mazingira kwamba hawawezi kubadilika. Na hata wanapoomba msamaha na wakitaka kukubalika katika jamii, bado tunakataa kwa sababu tumeweka chuki juu yao. Tunahitaji mtu mwingine kama Barnaba ambaye aliweza kusimama na kumtetea Paulo kwamba huyu mtu amekwisha badilika. Na Barnaba huyo ni nani? Ni mimi na wewe, ambapo tunaweza kurudi kule nyumbani na kuinua wale watu ambao tayari wameshakataliwa katika jamii zao ili nao waweze kuzaa matunda yaliyo mazuri. Kristo anapojifunua kwetu kama mzabibu wa kweli, lazima tumkubali Kristo. Tujiunganishe na Kristo katika maisha yetu. Kristo aweze kutubadilisha, nasi tukubali kubadilika na kuweza kuzaa matunda yaliyo mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, mumba mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi,
mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu, kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima atokaye kwa Baba na Mwana, na yaabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu katoliki la mitume, na ungamo batizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Bwana anatualika sisi wafuasi wake kuwa ndani yake na kuomba lolote tutakalo, tukiwa na uhakika kwamba tutapewa, tukiongozwa na neno la Mungu tulilolisikiliza na kwa kumtii Roho Mtakatifu. Sasa tuweke maombi yetu mbele ya Baba. Kwa imani tuseme, Ee Bwana tunakuomba utusikie. Ee Bwana tunakuomba utusikie. Kwa ajili ya watumishi wote wa kanisa wenye daraja, ili siku zote wawe wameungana na Kristo kama matawi na shina, wapate kuzaa matunda mengi kwa utukufu wa Mungu na wokovu wa ulimwengu. Bwana utusikie. Kwa ajili ya Wakristo wasiojitambua kuwa sehemu ya kanisa, ili wapate msaada wanaohitaji kugundua furaha ya kuwa sehemu ya watu wa Mungu. Bwana utusikie. Kwa ajili ya missionari wote, ili kama Mtakatifu Paulo wawe wahubiri jasiri wa Injili, wakiwaongoza watu kumwamini Kristo na kuwa wafuasi wake wa kimishonari. Bwana utusikie. Kwa ajili ya watetezi wote wa haki na amani ulimwenguni, ili kwa kutegemezwa na sala zetu watoe ushirikiano wa kusimika ufalme wa Mungu. Ee Bwana utusikie. Kwa ajili ya wanaotakaswa kwa njia ya mateso makubwa, ili wapate faraja katika maneno ya Bwana, wakiamini kwa dhati kwamba mateso ni njia anayotumia Mungu kutufanya tuwe matunda zaidi. Bwana utusikie. Kwa ajili ya familia zetu, ili kwa maisha yao ya sala na upendo ziwe shule wazi zaidi za kuaji, na kwa ajili ya kibinadamu ambapo watoto wetu wanajifunza jinsi ya kuheshimiana na kutunzana. Bwana utusikie. Kwa ajili yetu sisi wenyewe tuliokusanyika hapa Dominika hii, ili kukutana kwetu na Bwana mfufuka, tusaidie kuwa katika imani yetu na kutuongoza kwenye mapendo ya kweli ya kindugu. Bwana utusikie. Tunazo nia zetu mbalimbali katika mioyo yetu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mabikira Maria, tukisema Salamu Maria. E Baba, wewe ni mtunzaji wa mzabibu unayetutunza, matawi ya mzabibu wa kweli. Tusaidie tukue katika mapendo yetu kwako na kwa wenzetu, na kupata furaha kwa kuwa ndani ya Bwana ambaye pekee anatuwezesha kuzaa matunda kwa wingi.
anaishi na kutawala milele na milele.
Salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu. E Mungu, kwa njia ya mabadilishano matakatifu ya sadaka hii, umetufanya washirika wa Mungu wako mkuu wa pekee. Tunaomba utujalie ili kwa kama tulivyojua ukweli wako, hali kadhalika tuweze kufikia kwa mwenendo stahiki, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na kitendo la kufana kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati e Bwana, lakini hasa wakati kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye kwa sadaka ya mwili wake alikamilisha kafara za zamani katika ukweli wa msalaba, na kujikabidhi kwako kwa ajili ya wokovu wetu. Alijidhihirisha kuwa kuhani altare na mwana kondoo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika
wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho. Bwana kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala waje kuwakusanya watu kwako, ilitoka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate akikushukuru, alibariki akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe akakushukuru, alikibariki akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunatangaza kifo chako.
Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja, roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Yohana Mwinjili, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ewe Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu Mkuu Filipo Anyolo, na wasaidizi wake Daudi, Wallace na Simon, pamoja na maaskofu wote, waklero wote, na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako, hasa familia ya Anastasia na Peter, pamoja na watoto wa Beatrice, Jude, Michael, Francis na Maximilian. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu, milele na milele. Kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako hata milele. E Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Wa Kristo apendwa, tazameni mwana kondoo wa Mungu. Tazameni aondoaye dhambi za ulimwengu, ili yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Sala kabla ya kupokea Ekaristi. E Mungu wangu, nasadiki upo kweli katika Ekaristi takatifu, naungama kwamba mimi ni mkosefu na sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona kabisa, nipate kupokea kwa moyo mwema. E Yesu wangu, najuta sana dhambi zangu kwa kuwa za kukasirisha wewe, naahidi kutotenda dhambi tena. Ee Bwana wangu, unihurumie na kunisamehe. Natamani kupokea kwa moyo wangu wote. Unionee huruma, unifanyie neema kuu. Uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Thank you.
Sala baada ya kupokea Ekaristi takatifu. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo nioshe, mateso ya Kristo nizidishie nguvu. Ee Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitenganishwe nawe. Unikinge na adui muovu, uniite saa kufa kwangu, uniamuru nikusongele. Sifa zako niimbe na watakatifu wako, milele na milele, amina. Sabibu wa kweli, nanyi ni matawi, asema Bwana. Adumuye ndani yangu, nami ndani yake, huyo uzaa matunda mengi. Aleluya. Tuombe. E Bwana,
Tunakuomba kwa wema wako uwe nasi taifa lako, na sisi uliotulisha mafumbo haya ya mbinguni, utufanye tuondokane na maisha zamani, tuingie katika upya wa uzima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amba tuketi. Karibuni kwa matangazo ya leo, ikiwa ni Jumapili ya tano ya Pasaka mwaka B. Sakramendi ya ndoa ni moja wapo ya sakramendi saba za Kanisa Katoliki. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inafundisha kwamba mwanamume na mwanamke walioumbwa kwa ajili ya kuishi pamoja. Kwa sababu hiyo, ndoa ndio msingi wa familia zetu. Kutokana na hali hiyo, parokia imepanga harusi za jumla kwa ajili ya kuwaunga mkono wanandoa wale wangependa kuadhimisha ndoa yao kanisani. Wanandoa wote ambao wangependa kuchukua hatua hii muhimu wanaombwa kujiandikisha kwa ofisi ya katibu wa parokia au ofisi ya katekista ifikapo Jumanne ijayo tarehe 30 Aprili. Jumatano ijayo tarehe 1 Mei ni siku kuu ya kitaifa, Labor Day. Misa hapa St. John itakuwa moja pekee saa 3 asubuhi. Kutokana na tangazo la mchango wa jimbo kuu la Nairobi mwezi uliopita, tunakumbushwa ya kwamba wanaume wote wakiongozwa na wanaume wa CMA watatuongoza katika mchango wa pili Jumapili tarehe 19 mwezi ujao katika misa zote. Wakristo wote wanahimizwa kujiandaa. Mwezi wa Mei ni mwezi ambao Kanisa Katoliki imetenga kuheshimu Bikira Maria na kusali rozari takatifu kila siku. Kutakuwa na sala ya rozari takatifu kila siku hapa St. John mwezi ujao kuanzia saa 11:30 jioni. Wanachama wa Lejo watakuwa wanaongoza. Nyote mahimizwa kushiriki. Wanaume wa CMA watakuwa na mkutano wao na mafundisho ya wimbo leo baada ya misa ya pili. Jumuiya zote watakuwa na maombi pamoja hapa kanisani Jumapili ijayo tarehe 5 Mei kuanzia saa 7:30 mchana katika ukumbi mkuu wa parokia. Nyote mwakaribishwa. Makatibu wa jumuiya zote na vikundi vya kanisa ambao hawajaleta majibu kutoka kwa maswali ya tafakari ya mada ya Kwaresma kwenye ofisi ya parokia wanaombwa kuleta katikati ya wiki hii. Majibu haya yatasaidia kuamua mada ya Kwaresma ya mwaka ujao. Akina mama wa CWA watakuwa na siku ya maombi leo kuanzia saa 2:30 katika ukumbi mkuu wa parokia na baada ya misa takatifu. Wakristo ambao walichukua visanduku vya mfungo wa Kwaresma wanaomba kurudisha katika ofisi za parokia katikati ya wiki kuanzia Jumanne hadi Jumamosi saa 2:30 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Kikundi cha self-help watakuwa na mkutano wao Jumapili ijayo tarehe 5 Mei hapa kanisani baada ya misa ya pili. Shirika la Franciscan Missionaries of Hope wanawaalika Wakristo wote kwa upadrisho wa ndugu wao tano Ijumaa ijayo tarehe 3 Mei huko parokia ya Holy Eucharist Kingero kuanzia saa 4 asubuhi. Sherehe hii itaongozwa na Askofu George Mutaka kutoka jimbo la Garissa. Nyote mwakaribishwa. Shirika la Missionary Sisters of Our Lady of the Holy Rosary wanawaalika Wakristo wote kwa sherehe ya kumbukumbu ya miaka 100 kama shirika na Golden Jubilee ya Sister Teresa Mwoso Jumamosi tarehe 11 Mei hapa parokiani saa 4 asubuhi. Sherehe hiyo itaongozwa na Mwashamu George Mutaka kutoka jimbo la Garissa. Kutakuwa na maandamano ya Rosari Takatifu siku ya Ijumaa tarehe 10 Mei saa 9 kamili jioni hapa parokiani ili kujiandaa kwa sherehe. Mikutano ya jumuiya leo ni kama ifuatavyo. Jumuiya ya Jose Maria Escriva baada ya misa ya kwanza, Jumuiya ya Mtakatifu Cecilia, Shrine of the Apostles of Jesus, saa 7:30 mchana. Jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli, kanisani, saa 7:30. Jumuiya ya Mtakatifu Agostino, kanisani, saa 9 kamili. Jumuiya ya Mtakatifu Monica, kwa Grace Muridi, saa 9 kamili. Jumuiya ya Mtakatifu Jose Maria Escriva watakuwa na misa takatifu Jumamosi ijayo tarehe 4 Mei kwenye Adoration Chapel kuanzia saa 4 asubuhi. Wanafunzi wote ambao wanajiandaa kurudi shuleni wanaomba kujongea hapa mbele kwa ajili ya baraka baada ya matangazo haya. Tunawashukuru wote walio hudumu misa leo. Mungu awabariki sana. Watakao hudumu misa Jumapili ijayo tarehe 5 Mei ni wafuatao. Misa ya saa 1 asubuhi wanashirika. Misa ya saa 3 asubuhi PMC. Misa ya saa 5:30 asubuhi PMC. Misa ya saa 11 jioni, kikundi cha maombi cha St. John. Wanarika wa YSC wangependa kuwashukuru Wakristo wote kwa kuwaunga mkono katika mradi wao wa kuosha magari. Pesa walizozipata ziliwasaidia jana katika Western Dinary Sports Day iliyofanyika katika uwanja wa Langata High School Jumamosi ya jana. Wanarika wa YSC wangependa tena kuwaomba muaunge mkono katika mradi wa kuosha magari Jumapili ijayo tarehe 5 Mei. Tafadhali tuwaunge mkono vijana wetu. Mungu awabariki. Asanteni na wakaribisha wanafunzi wetu wanaorudi shuleni wajongee mbele kwa baraka. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati. Ningekuwa nimeona watoto wanakimbia kuja huku mbele kwa sababu simeitwa. Watoto simeitwa. Watoto mpo. Karibuni sasa. Njoni wote. Basi
wanapoendelea kujongea hapa mbele, nipende kuwakaribisha mashemasi wetu. Wiki iliyopita wengine waliposema kwa heri hawakuwa wamejumuika nasi. Ningependa waseme neno moja ili kuwashukuru na kuwakaribisha. Karibuni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Nasimama hapa kwa kuwashukuru sana kwa kuwa tarehe 24 mwezi huu sikuwa hapa kwa sababu nilikuwa nimeenda Uganda kwa sura ya kikundi cha shirika la Roho Mtakatifu na kuchukua superior. Lakini nimekuja kwanza kusema asanteni sana kwa upendo wenu, kwa ukarimu mdio tuonyesha muda ambao tumekuwa hapa, hasa kwenye tarehe 24 na wa mashemasi watatu wengine kutoa na moyo. Mlitoa na moyo wote. Tunashukuru sana, ninashukuru sana. Mungu aongeze kuwabarika sana. Na tulikuwa hapa kama wa seminari, lakini tunaenda kama washemasi. Asanteni sana. Mungeze kutuombea na tunaombea pia. Na karibuni Uganda tarehe 30 mwezi wa 6 kwa ordination. Karibuni sana. Na Mungu aongeze kuwabarika. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Majina naitwa Filmon Biomhanji kutokea Uganda. Asanteni sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Naitwa Shemasi William Simon Kipelelo kutokea Tanzania. Mimi siku ya leo nimekuja kuwasalimia, kutembea kwa kuwa hapa ni nyumbani, kwa kuwa nilikuwa sifanyi utume hapa. Kwa basi nikasema wacha nisali siku ya mwisho hapa. Niko hapa Spiritan na mara nyingi nikuwa kwenye kwaya ile ya misa ya kwanza. Kwa hiyo nimefurahi kuwa pamoja nanyi. Kama shemasi mwenzangu alivyosema, tulikuwa hapa kama mabrother, sasa tunaondoka kama mashemasi. Ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kuwakaribisha Tanzania. Napenda kuwakaribisha Tanzania Dar es Salaam tarehe 6 mwezi wa 6 wakao ndio nitapata daraja la upadre. Karibuni sana. Mungu ni mwema kila wakati. Shemasi, kwani umechoka sana? Basi hawa ndugu zangu wanaenda kwa mapadre, naomba tuwashike mkono kwa kutembea nji yao. Dar es Salaam na Uganda tuenda tufike, ili tuhakikishe kwamba safari tulioona wakianza wanaenda kuwa mapadri kwa katika kutumikia kanisa letu. Sijui ukiwa padri unaenda kufanya kazi sehemu gani? Baada ya kuwa padri nimetumwa kwenda Kongo Kinshasa. Na mimi naenda Mexico. Basi ni furaha yetu kwamba tumewafundisha kuwa watu wazuri. Msituangushe. Ama mnasema aje? Wasituangushe. Leo ni siku tunakumbuka pia watoto wetu wanarudi shule.
Mmekuwa nasi kwa muda wa mwezi mmoja mzima, mimi nikiwaona mkija hapa kanisani. Pia na nyinyi naomba niwapongeze sana. Pongeza watoto wetu. Wapongeze tena kwa makofi mazuri. Tumewapongeza kwa sababu mimi kwa macho yangu kwa muda nimekaa na nyinyi kwa mwezi mmoja sijaona shida yoyote kwenu. Ama nyinyi mmeona shida? Mmeona shida? Kwa hiyo mmekuwa watu wazuri. Yale mliopokea kutoka kwetu mkiwa nyumbani na mkiwa hapa kanisani yawasaidie kuwa watoto wazuri wa kufanya bidii. Kwa sababu tumewapeleka shule ili mfanye bidii mtuleteka kitu kazuri. Ama kuna mtu anapelekwa shule atuletee kitu kibaya? Kuna mtoto hapa amepelekwa shule kwa ajili hiyo? Hata wajui ninachowauliza, lakini tunawaombea mema, muende salama, na tuwaombee wote. Kwa kusimama tuwanyooshe mikono yetu hivi kwao ili Mungu awasaidie. Walipofunga, wengine wazazi wetu walipokea habari mbaya kwamba watoto wao hawakufika salama, wengine waliaga dunia. Tunaomba kwamba katika safari ya kurudi shule wote wafike salama, wasalimini na wafanye bidii. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya hawa watoto wetu. Wamekaa nasi kwa muda wa mwezi mzima. Umewalinda, umewajalia afya ya roho na ya mwili. Na sasa Mungu wanarudi shuleni. Wanatumia vyombo ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Tunakuomba walinde na ajali mbaya za barabarani. Waongoze katika safari zao ili wafike salama shuleni na waendelee kufanya bidii katika maisha yao ili kubadilisha maisha ya familia zao na maisha yao binafsi. Wazazi wanawaombea wakinyoosha mikono juu ya vichwa vyao, wakiomba Mungu katika sala na yale yote ambao unataka wayatimize katika maisha yao uweze kuwaongoza na yaweze kutokea hasa kupitia kwa hawa watoto wao. Tunakuomba sasa Mungu wabariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kawimbo kazuri kabaraka. Pia niwapongeze na niwashukuru sana kwa kuja kwenye hii misa takatifu. Mungu abariki. Bwana awe nanyi. Amen. Abariki na kuwalinda ni Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tunawatakia Jumapili njema.